Zaidi ya wakazi 5000 katika kijiji cha Kiambogo wanadai hawana hati miliki za ardhi licha yao kuishi kwenye eneo hilo kwa zaidi ya miaka 20. Baadhi yao waliamua kufanya maandamano ya amani hadi katika afisi za gavana wa Nakuru, huku wakiwa wamebeba mabango ya kukashifu kampuni ya nyumba na ujenzi ya Nakuru, wakidai kwamba imewanyima stakabadhi hiyo muhimu. Ni maandamano yaliyofanywa na wakazi kutoka maeneo ya Kiambogo mjini Nakuru kwa kile wanachodai ni kunyimwa hati miliki ya mashamba yao. Huku wakiwa wamebeba mabango ya kuikashifu kampuni inayodaiwa kuhusika katika swala hili, walifululiza hadi katika afisi ya gavana Kinudi Ambugwa. Wanadai kwamba miaka 27 baadaye na kilio chao bado ni kile kile cha kupata hati miliki inayotambulika kwao kama mother title. It is now 27 years. We bought land. We have settled in this land. We have no issues with our boundaries between ourselves. We have been giving out money to be paid for title deeds to be issued. These title deeds have never arrived. Officials of Teachers Housing Cooperative Limited, Nakuru, are the ones who have been eating our money. They have misappropriated a lot of funds. What we want is our title deeds first. Kwa hivyo tunataka serikali itusaidie vile tutapata mother title yetu, tujue iko mkononi. Mkononi ambayo inafaa, ambayo mkononi tunajua haiwezi kutumiwa na njia yoyote, kwa sababu wakibeba loan na hiyo title deed, tunaona kama sisi wenyewe tutaweza kukua pamoja na hiyo title deed, tunauzwa pamoja. Hiyo ndio sababu inafanya tutoke paka pipeline, miguu baka hapa, ili tukuje tupate haki yetu, kwa sababu tunataka haki yetu tupewa title deed setu. Juhudi za waandamanaji hawa kuzungumza na gavana hazikufua dafu, kwani hakuwepo afisini. Akizungumza na waandamanaji hawa, kaimu afisa mkuu wa nyumba na ujenzi Marohe Maina alisema ombi lao litashughulikiwa. Nasema hivi, na shukuru mumekuja kulete malalamishi yenu kwa ofisi ya mheshimiwa gavana. Barua ambayo mumepeana kwa sub-county administrator ndio hii, kwa niaba ya waziri wa land, housing and physical planning. Umeipokea? Tumeipokea. Nipongezi kwamba umechukua jukumu kama hili leo hii kuja kuwasilisha malalamisho yenu. Kama vile mkubwa wangu amekwisha sema ni kwamba pindi kitakapofika Jumatatu ikijayo, mkuje viongozi wa kikundi hiki, tujumuike pamoja katika ofisi, tujadiliane kuhusu namna ambavyo mtapata stakabadhi za kumiliki ardhi. Asante. Sasa wanataka kampuni husika ichukuliwe hatua, wakidai kwamba inatumia hati hizo kuchukua mkopo, na ni kutokana na hayo wakazi hawa wanadai usalama wa mashamba yao unanyemelewa na zimu ila unyakuzi. Frank Macharia, Jamvi la MBCI.